Je, unaamini nguvu za kichawi na Mazingaumbwe? Hii ndio hali halisi ya mambo yaliyojiri katika eneo la Kisumu ndogo Langas jijini Eldoret, ambako wakazi waliachwa vinywa wazi baada ya Wezi kuregesha bidhaa walizokuwa wameiba siku chache iliyopita katika nyumba moja kutokana na nguvu za anayedai kuwa mganga hodari. Nilipigia kitu Aramisi, akaniambia ameibiwa kwa mke hiyo siku. Nikamwambia sitaweza kufika, niko mbali, kwa hivyo kama unaweza nivumilia ni sawa. Nikamwambia kama kuko na uwezekano nitumanishie vitu ambavyo uliibiwa kwa nyumba, nione jinsi vile naweza pata kuvifunga visipate kuona ya kwamba vinatembezwa kwa mikono mbili. Kwa mujibu wa Anitta Chesang, Wezi hao walivamia nyumba yake tarehe 23 mwezi huu akiwa kazini usiku, na licha ya kuandikisha ripoti kwenye kituo cha polisi, hakuna hatua iliyochukuliwa, na kwa hivyo akatafuta njia mbadala. Nilikuja nikaripoti, nikapewa CS hapo kufanyia uchunguzi kwa vitu zangu. Ya akaniambia hizi kwanza niliuliza kwanza kati ya aina traka, na niambia hizi traka kitu nyemeibiwa na juu mwizi ni nani. So mimi niliona tu zitapotelea, the moment endelea kukaa zitapotelea. Mimi nikajaribu kutafuta plan B, ndo nikaenda kwa daktari. Mganga huyo ameeleza njia aliyotumia kuwanasa wezi hao. Niko na mbinu ambazo zenye natumia na si moja, lakini kulingana na issue yake kilibidi nitumie mbinu ya nyuki ndio zipate kuvamia watu kuwafikisha mali penye walitoa hizo vitu. Niko na kipawa changu ambacho chenye natumia na madawa za kienyeji. Mwanawe Chesang pia ameeleza mshtuko aliopata kuona bidhaa zao zimerejeshwa nyumbani. Na hiyo siku hata ijafika hata saa 6 ndio hiyo vitu zishakuja na wenyewe wamejileta. Tulikuwa tumelala, tumeamshwa na majirani, vitu zenyu zinaonekana huku nje ya gate. Wote wamejileta wakiwa wawili na vitu zote wameleta. Tumetumia pesa kuwatafuta. Wezi hao sasa wamesalia korokoroni baada ya kukubali makosa yao. Tulipopita kutembea Langa, tukapata nyumba fulani ilikuwa imefungwa haina mtu. Sasa kuangalia tukapata hizo vitu zenye zilikuwa hapo ndani. Kwaona wacha tuchukue hizo vitu. Hivi itatusaidia mbele. Nikiripotia Mwanga wa Ibru, mimi ni Aziza Hashan.